William, wewe tunakujua. And we know you. We are here because we know you. If we don't know you here, we can't be here today. Ama mko hapa umepotea njia? Mmekosa kazi ya kufanya? Sisi watu wa Mlima Kenya, William, want to tell you, we will elect you to the last man. Tutakuchagua. Kwa sababu hawa watu ni wanabiashara au ni watu wa Githurai? Na ni watu wanajifanyia biashara. You don't come to Mount Kenya and tell us utatulipanga pesa bila kufanya kazi. We work for our money. Atu utatupea rufu sita ya kufanya nini? We are not used to adults. William, we are not used to adults. Ati Raila atatupea rufu sita ya kufanya nini? We want biashara zetu zitengenezwe. Tunataka loan zianguke interest. Na sisi tutafanya kazi. Ama mnataka adults? We don't want adults. We just want a good economy. Tunataka loan ukikopa unalipa na pesa kidogo. Sisi tutakopa loan zetu na tutafanya biashara. Finally, William.